Foundation. Na New York jama wetu akaingia kwenye American Embassy. Akamwangalia guide nani nani akasimama. Asante sana akamwambia, "Sikiza. Nimetumwa nichukue vitu zangu." Ala! Kumbe jama wetu ametumwa kuja kuweza kuchukua ile the finger Buddha aipeleke manyumbani. Kisha guide akamwambia, "Oka. Twende mkono kwa mkono." Jama wetu akaika mabunduki chini, kisha wakaanza na kapigwa fist. Ala, asante sana jama wetu. Kisha guide akasimama akampata moja, mbili, tatu. Teke. Kisha ra. Atini ra. Kisha makosa jama wetu atafanya nini wala tena nini? Guide amemlemea, lakini cheki akaamua kutumia the bunying bunying style akamwangamiza one touch. Kisha akachukua the finger Buddha akahakikisha kwamba ni hiyo na akachomoka. Never mess with a camo da. Asante sana.